connection yako na Mungu wako. Shida yetu ni hii. Kalinalia huko area hiyo, lazima kulikuwa na Wakristo kama nini. Wanaoenda kanisani na kusikiza mahubiri, wanaoangalia mhubiri ndiye anahubiri, katiani kumwangalia hivi. Wanatukuzwe. Wanaochangamkia praise and worship. Wanaotaka za kuelele. Hapo walikuwa. Lakini Kornelio akajua siri. Na wakati alijua siri, akajua kazi yake ni kupeana. Jina la Kornelio likawa mlima mbele za Bwana, na Mungu aka break the protocol. Akasema hata kama ni wa dunia, huyu nitambariki na huyu wakafu utafika kwake. Maana ameguza moyo wangu. Maana wakati unabariki mwanadamu, jua ni Mungu unayebariki. Wakati unapatia masikini, jua ni Mungu unayepatia. Dorcas akawa mtu wa maana. Na wakati aliposikia, watu wa mama walisikia amekufa, walienda kulia katika maiti yake. Kuna matendo utakayofanya itakufufua, itakufufua hali yako. Bwana atukuzwe. Amen. Sometimes kitu yenye inapatanga sisi tusibarikiwe ni hii. Nataka kuwafundisha principle za Mungu wakati unampatia. Ya kwanza ni uaminifu. Tutaenda kwa tena test 22 hatutasoma, lakini ni historia mnajua. Wakati Abraham alibarikiwa na mtoto, na wakati ilifika ya kwamba Mungu anataka kuangalia uaminifu wake, alimtokea na akamwambia Abraham, toa mtoto wako, mtoto tu wako wa kipekee. Bwana atukuzwe. Uaminifu ukajidhihirisha kwa baba yetu Ibrahimu ya kwamba ni mwaminifu mbele za Mungu. Maana hakuchukua Ishmaeli, lakini alichukua Isaka. Shida yetu ni kubadilisha Isaka na Ishmaeli. Wakati Mungu amekuitisha Isaka, unaleta Ishmaeli. Ina hali ujue ya kwamba Kaini alilaaniwa, maana alileta yenye haikufurahisha Mungu. Hata wewe utaleta Ishmaeli kwa nyumba ya Mungu. Wacha nikwambie, utakuwa umefanya kazi ya bure. Maana kama atakwambia leta Isaka, leta Isaka. Wakati unaleta Isaka, Isaka ni kuna wakati niliwaambia ya kwamba dhabihu ya Ibrahimu ilikuwa dhabihu inayonena. Ilikuwa dhabihu inayoona. Ilikuwa dhabihu inayotembea. Na nipasa ninawaambia tuache kuona na macho ya mwili wakati mwingine. Maana mimi naangalia. Kama wewe ni 50 unabariki wangu tu nayo. Unatoanga wapi pesa ya 2000 nguo? Nikuuliza tu. Mama Shiko. Yoko chaka kateti. Mnapatanga wapi? Festival kama ya 2000. Haya, mnapatanga wapi ya 2000? Kama Efetubo hampati 1000 ya kuleta katika madhabahu ya Mungu. Tunataka watu watakao kuwa waaminifu katika nyumba ya Mungu. Wenye watakao sikia sauti ya Mungu akisema, wewe Dorcas, nipatie breki. Usienda kutafuta mwenye hujui ni wa nani. Uende kuadapti huko, umlete mbele za Bwana. Mungu anatafuta wakati. Maana Mungu ni wa principle. Mtu mwaminifu atakaye simama katika pengo ya kumtolea. Bwana atukuzwe. Na wakati ule Ibrahimu naye inatakana kuambia kila wakati ya kwamba Ibrahimu hakujua ni kujaribiwa. Lakini nini mmeshafichuliwa siri ya kwamba alikuwa anajaribiwa. Ni nini tu mnajuanga? Lakini Ibrahim kwa maisha yake, kwa moyo wake, alijua ameenda.
mwanafunzi mmoja alijua ya kwamba ni huyu tu amechukuliwa, bali Mungu mwenye alifungua tumbo la Sara bado angali hai wa kuweka mbegu katika tumbo la Sara, na alipatia mtoto mwingine. Bwana atukuzwe. Wakati umeitishwa Isaac, weka kutuletea Ismaeli. Wakati umeamua fanya kitu, na niwakumbushe, madhabahu yenye uheshimu haiwezi bariki wewe. Na wacheni niwaambie, wakati mwingine hawa Ishmaeli na Isaka wanaongeaka kwa sababu ati mnaletea visho, lakini nataka kuwaambia mafuta yenye utaheshimu na kuitambua haitakubariki. Mafuta yenye hujatambua haitakubariki. Na nikasa mnaweza ona mtu ametoka tu from nowhere na hakuna mshirika. Aanze kujua huwe bishop. Aanze kujua huwe papa bishop. Aanze kuona lea vijiherehere na hana kitu atarabaniaga huyu bishop wake. Ni kidogo tu. Aanze kumjua vizuri. Huyo ndiye mtu unasikianga amerukishwa mpaka mnashindwa, na hapo ndio sasa Wakristo tumepotea. Maana wakati Lea anainuliwa hamtaki kuangalia ni nini amefanya, mnaanza kuona shetani ndani yake. Bwana atukuzwe. Mnaanza kumfanyia calculation na Lea kazi gani anafanyaga sana. Hii kazi nikaona kaklipu kengine kamesema Wakikuyu sijui ni nani aliona ati Wakikuyu ni wengine, ati wanasemanga ati wanauza mask. Mtu anauza mask ni wiki moja ya pili ya tatu mwezi inaisha. Ako na problem. Hiyo ndio yenye tu sasa saa hii iko juu. Ati Wakikuyu wanajua tu kusema wanauza mask. Siku tatu ile wananunua robots. But hao wenye wanasema hawataki kudig down. Wajua huyu mtu wa Mark anajua kuheshimu hayana madhabahu inayokubariki. Anajua kuheshimu mwekuhani mwenye amepakiliwa mafuta wa kunena juu yake. Maana nipasa nilitangulia kuambia kunaye anayepokea dhabihu. Na kwa sababu sisi ni madhabahu tunayotembea, nikikuletea mama shiko zawadi, unajua ya kwamba mimi ni madhabahu ninayotembea. So chochote nitakachotoa, kuna dhabihu iko mahali pale, na wewe unapokea dhabihu. Maana hiyo ni shukrani, hiyo ni urafiki ya kukwambia mama shiko. Lakini kwa habari sitakupatia kitu. Bwana atukuzwe. Hiyo ni kitu ya jamii sana. Maana sijapanga. Bwana atukuzwe. So lakini nikimpelekea kwa sababu Kornelio alikuwa anapatiana. Na ungeenda kwake ungekula na kukunywa. Wakristo wa saa hii wanajua only me and my boys and my girls and my husband. Period. Bwana atukuzwe. Hawajui kusongesha. Hawajui tabia za Kornelio kukuwa na ufunguo wa kufungua baraka zao. Bwana atukuzwe. Wakati mwingine watu wa dunia wanatushindia jambo moja. Tumewaita wakuja watutolee sadaka hapa za fundraising. Unaangalia hawa levi wanakuchanga, hata wengine hawajuangi kuongea na mike. Bwana atukuzwe. Anasema hivyo. Bwana asifiwe. Kwanza hawezi akafanya hivyo, maana ako na uoga. Ndani yake ako na uoga, anaona amekaa pahali haistahili. Maana yeye amekuwa ba kwa ba. Bwana atukuzwe. Sasa nataka muone jinsi mnavyopatia watu wa dunia ufunguo zenu. Waende wakafungue hizo milango zenu, watoe kila kitu yenye Mungu amewawekea. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wakati wanakuja hapa, nilisema tumeitanga mtu mmoja anatuletea watu kama 10. Wanasema Bishop Getende, tumesikia unanunua waja, si unanunua kweli? Ama
nitatoka nje ya neno. Simu nanunua dadi. Mimi wakati wa Sara group yangu, pastoral group, niliita wadadi wawili, waniletea wadadi 50. Alafu wananipanga laini hapa. Kila mtu hata wengine hawataka, wacha huyu aongee hata ndiye anaongeanga sana. Ni kama mimi sasa tukiwa na dochi na group nyingine. Nitamwambia ah, wadia dochi kwa sababu ni pele pele. Bwana atukuzwe. So, wale kwa redi wataanza kusema niliitwa na Mama Mash. Mama Mash ni rafiki yangu ananiuziana vitu pale. Na akaniambia kisha kuko na harambee fadhili ya kununua uwanja. Na wakati aliniambia niliona niko na wiki mbili. Sasa nikasema niite hawa marafiki yangu. Hey, chairman, wakikundi chetu anakukaribia. Huyo anasema mimi nilikuwa nimefanya hiyo wiki mbili 1,500 ama 4 ama 5. Hawa mama wa hapa Joy Center mpaka anaona na mdomo 1,500 kurezi wanajiangalia. Naye chairman anasema na mimi akabisa nikushirikishe 1,100 wa mwisho mwenye atakuwa kwa hiyo. Na hata kutamuona kuna wakarisi ya natemanga kuna chati ya utajiri. Unakumbuka chati ya utajiri na chati ya umatikini utajua kwa umatikini wakati yako hako. Maana hilo ya katua kwa hiki dawa mrezi mwenye tunasema ni matikini ni matikini. So kwa hiyo group itakuwa imeleta milioni moja na itajiri. Maana itajiri kutu wa kubariki watu ya vio kazi ya mabisho na mapati. Mariam anaenda wapi? Mariam mwenye anatoa kila
makofi. Amesema hana. Bwana atukuzwe. Yesu akasema, maana ameona mioyo ya watu. Na hiyo mioyo iko katika Joy Center. Ya kwamba ukifanya kitu, jisikie dalili akisema, watu wengi wanasemaga ni kujionyesha. Bwana atukuzwe. Wewe unaniambia Yesu wacha. Bwana atukuzwe. Kama nitajionyesha, nitajionyesha mpaka Yesu arudi. Na mtakuta nimefanya mambo makubwa. Maana na kama nyingi tujenge ya ghorofa. I will be the first one. Kuna taroni 10. Unaona vile nimesema? Hiyo Mungu atazuia kifo. Siwezi nikakufa mpaka tujenge ghorofa na taroni 10 ambayo iwe ndani. Na hiyo madhabahu ya ninatamaka ninatamaka ya hata niliambia dadi akuambi akiombea hiyo kitu. Maana hiyo ni mimi na saa hiyo nitakuwa nimeenda China. Amen. Maana yangu ni ya Mungu sio yangu. We are only managers of our shop. Sisi ni manager peke yake. Lakini vitu ni ya Mungu. Bwana atukuzwe hapa. Kulia tu na kusaga meno tu hapa. Bwana atukuzwe. Kuna kutoa kwa kutii. Yaani wakati unatoa ukuwa mtu mtuifu na kunyenyekea. Hizo vitu zinaambatana na kutii na kunyenyekea.